Eden. Yeah. Oh, yeah. Naelezwa huu mtaa walijenga kwa ajili ya kusema sasa tutakwenda kujenga nyumba na kutengeneza bustani ifanane kama bustani ya Edeni. Utakumbuka hapa ndipo mji uliopigwa bomu na Wayahudi waliuawa hapa na Adolf Hitler. Oranienburg haina historia nzuri sasa, lakini watu baadaye wakasema no, tutakwenda kujenga tena mji huu wa Oranienburg. Sasa niko na mwenyeji wangu hapa. He's explaining to me the beauty of this town. I can see very wonderful environment, very conducive. Yeah, we are having good time together here. Yeah, Oranienburg. Gari la kibanda wazi hili. Uzuri kabisa.